mpaka saa hii 3 hatujui mali yako, phone yake bado imezima, polisi wanatuambia ati hayuko Central na tuliona akiingia Central. So tunataka tu kujua mali yako na tunataka tu amrelease because today is a very important day for our family and for Fred. Yes. So maybe before Erika ende kwa maandamano alikuwa amekuongelesha? Okay, sikuwa najua. Sikuwa najua alikuwa anakuja home, that's all I knew. Mm-hmm. Yes. So mimi nataka tu watu ambie ako wapi tumuone na amrelease. Eh, twende tu tubari brother yetu hivyo tu. Ni kitu gani ungependa kuambia serikali as we speak right now, because he was doing a peaceful demonstration, he wasn't attacking anyone, hakuwa na anything ya kuharm anyone. I don't see any crime ame commit because he was just alikuwa tu juu ya horse peke yake. So sioni reason ya yeye kuarestiwa, ajaribu property alikuwa na protest basi, tunaambia hii country ni democratic. So wam release tu juu hakuna makosa iko na watuambia kwa wapi wam release, twende tumchukue tuendelee tu na life hivyo tu. Draw us near to your father through Jesus your son, let us worship before you cleansed by your blood. And heal our land, we long to live in your presence once again.